Hai, leo kwenye Illustrator nitaenda kukuonyesha jinsi ya kutengeneza icons zile tunazozitumia kwenye posters na flyers. Leo nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza ile icon ya kupiga simu, phone call. Unachotakiwa kukifanya, ukishafungua document yako, unaenda kwenye hizi drawing tools. Mfano nitachukua Eclipse, nitashika shift na alt ili nikichora itoke pande zote ziwe sawa. Nita drag kama hapo chini kuna sehemu unaona kuna maneno, kuna width na height. Nataka iwe 100, kwa hiyo itakuwa ndogo 100 au 200 kamili hapo. Then nitaongeza width. Kama utashindwa kuchora hivi, nitafuta, nitakuonyesha. Nitaifuta hii, alafu nitakuja hapa. Nikishachagua Eclipse nita double click hapa, nitaandika hapa labda 100 na hapa chini 100, then nita click OK. Itakuwa imeshatokea. Nitakachokifanya, ikiwa iko selected, nimeselect yote, nitaicenter horizontal na vertical, then nitapazoom hapa, nitashika backspace, nitaishusha hapa. Then nataka nitengeneze vile viduara vinavyokaaga juu, pembeni na pembeni. Nitakachokifanya, unakuja hapa Eclipse, nitaangalia robo ya 100 ni ngapi, kwa sababu niliweka 100 cycle zima, robo yake ni 25. Kwa hiyo double click, nitaandika 25 na hapa 25 na hapa chini nitaandika 25. Kwa hiyo upana na urefu utakuwa 25. Then nitaziselect zote, alafu nitazicenter horizontal na vertical. Kwa hiyo itakuja katikati. Nitakachokifanya, nitaselect zote kwanza, nitaondoa fill. Nitaweka fill none, then nitaselect ya ndani, nitashika shift, alafu nitaidrag hapa pembeni hivi, ni drag kwenye straight line mpaka itakaponionyesha kwamba imesnap hapo. Kwa hiyo hapo imesnap. Kama hii hapa ni snap align to what pixel, nimeiweka iko on. Kama uone ile snap hivyo vimstari vya pinki wakati unasogeza, sababu inaweza vikawa vya kwako ni pinki, ikawa blue au rangi yote, unachotakiwa kukifanya, unaenda kwenye view, unahakikisha smart guide iko checked, unabonyeza control U. Ukishamaliza uta select zote, utashika alt, alafu nita scroll kwenda mbele, au utabonyeza control plus ili kuzoom, alafu nitaangalia ili niende kwenye preview mode, na bonyeza control I. Utashika tena hapa, nitazoom, nitaangalia kana kwamba hii haiku snap. Kwa hiyo ninachotakiwa sasa hapa ni kukifanya nitaselect hii ya ndani, nitairudisha hadi hapo, na kwamba hapo sasa itakuwa iko sawa. Nitaizoom out, nitabonyeza tena control Y, nitarudi normal, alafu nitaselect zote, nitaenda kwenye edit, alafu nitacopy, alafu nitarudi, nita click pembeni, then edit, alafu nitai paste in place. Kwa hiyo itakuwa hapo hapo. Kwa wakati na rotate, nitashika shift, alafu nitairotate hivi. Kwa hiyo hapo mimi naona ni sawa, lakini unaweza ukachagua ukubwa unaotaka, kwamba ukasogeza hivi. Mimi nataka ishie hapo. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaselect zote, then nitazirotate hivi hapo. Nikishamaliza, nataka kutoka hapa mpaka nitakapoweka mstari wangu wa pili kuwe kuna pixel kama 25 30. Kwa hiyo nitakachokifanya, nikichukua 100 nikiiweka hapo, ina maana kwamba nitapata ni 75. Kwa hiyo unaweza kuweka 75 au 75. Utakuja na hapa nitaweka 75. Kwa hiyo itakuwa hivi. Nitakachokifanya, nitaichukua, nitaimove,
Umeona hapa ndo katikati ya hii cycle yetu. Kwa nitaziselect zote, taangalia iko sawa. Nitakachokifanya nitakuja hapa, nitachagua polygon tu. Kuna mawili, unaweza uka double click ukachagua angle ziko 5, si ndio? Kona hapa unachotakiwa kukifanya ni kuweka 75 sawa na hii angle mstari wangu wa katikati, duara la katikati. Kwa nitaandika na hapa 75. Nita click okay. Kwa hiyo nikishamaliza hapo, nitakuja hapa nitaiweka hapa, naona ina overlap. Kwa hiyo nitashika shift na alt ili nikidrag ikue kwa pande zote hapo. Nitaizoom, nitaiangalia hapo, unaona ija attach. Kwa nita select hii ya ndani tu, alafu nitashika tena shift na alt, nitaikuza kidogo kiangalia hadi hapo iko sawa. Kwa nitaizoom nyuma kidogo, kwa nitaiselect yote. Maana nitakuja hapa kwenye shape builder tu, nitaiselect hizi za huku nataka niziondoe. Kwa hiyo nitashika alt, itanionyesha hicho kialama cha ku negative. Kwa hiyo nitaondoa hii, nitaondoa na hii, nitaondoa na hii, alafu nitaondoa na hii, nitaondoa na hii, nitaondoa na hapa, nitaondoa na hapa. Alafu hii ya ndani nitaachia alt, alafu nitai connect hivyo, umeona? Kwa hiyo imeshatokea shape yetu. Nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye fill, nataka fill yoyote. Kwa hiyo nitachagua hii, nita click sehemu yoyote, au nita click hapa kwenye shape builder tu, alafu nitaifill. Kwa hiyo ndio namna ya kutengeneza icon ya kupiga simu kwa kutumia Illustrator. Kwa hiyo tunachoweza kuongezea hapo ni utakuja hapa kwenye shape tools, utachagua eclipse, then center ilikuwa ni center yake ni hapa. Utaangalia center hii hapa, utashika shift na alt, utadraw cycle, alafu utaondoa fill. Nataka strokes hivi, then utaongeza ukubwa wa stroke hapo, then utaishusha chini kidogo. Kwa hiyo ndo namna ya kutengeneza call icon kwa kutumia Illustrator. Usisahau kusubscribe na kulike. Asante.